Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alafi Nasur. Hii alhamdulillah ndo watu walofikia kwa sasa. Hii hapa ni shimo la choo. Na hapa ni ujenzi wa nyumba ya choo. Alhamdulillah rabbil alamin. Mazingira ya nje haya kama yanavyoonekana hapo. Huu ni mlango wa kuingia kwenda chooni. Unaingia hapa unakutana na kichochoro, kisha hapa ndo patakuwa na mlango kwa ajili ya kuingia uani. Na upande wa pili hiki kinachoonekana ni sehemu ya bafu, na hiyo ni korido lake, space kwa ajili ya stara, mtu anapoingia sionekana anaingia wapi. Alhamdulillah mambo yamekaa kama hivyo. Shukran lakum, jazakumullahu alkhair. Alhamdulillah, na haya yote ama istighara zote hizi zinasimamiwa na watu wa Oman chini ya usimamizi wa AlKhair community. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akubarikini na alibariki group ili kwa jumla liweze kudumu, kwa sababu amali zinazozifanya ni kwa ajili ya Lillahi, na kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kulipa khairi. Pia pamoja na chonje na choa na ujenzi ambao unaendelea hapa, na huu pia unaendeshwa na group nzima la AlKhair community kwa ajili ya mzee wetu ambaye amekaa hapa alhamdulillah, ambaye ni mzee wetu Sheikh Rashid. Alhamdulillah rabbil alamin. Jazakumullahu khair wa ba'da al-khair jannatun na'im. Shukran.